Haya, bo ana Yanga unajua wachezaji kwanza, wachezaji wote Kevin wale walicheza nani? Walicheza AFCON. Wachezaji wote wanapumzika siku 10. Na mapumziko ya siku 10. Na mie unajua nalifanya ligi ligi kuu. Nafanya ligi kuu mwaka mzima. Nalienda nyumbani siku 2 kwa kwenda kufanya mambo yangu ya biashara, nalienda Ulaya siku 2. Sasa mie siwezi kuendelea na ligi, natoka hapa kesho niende kuendelea na ligi na mimi niko na jamaa nani, jamaa yangu iko Ulaya, donc napaswa enda Ulaya karibu wiki moja usiku 8 kesho mimi naenda Ulaya. Pachi, kama ndege iko kesho mimi naenda Ulaya, nafanya siku karibu siku 8 au siku 10 kisha narudia nani. Programu ya mazoezi yote iko tayari, hakuna shida yoyote. Donc wana Yanga wataniona karibu tarehe 10 na siku 10 kuanzia kesho, unahesabia siku 10 wa Yanga wataniona. Kochi, usajili unaendelea kufanywa kule. Je, wachezaji wanaosajiliwa ni pendekezo lako au wachezaji wanasanya? Wachezaji wote wanasanya, ni mimi naliwachagua. Nalisumulia na viongozi kufuatana na wale wachezaji. Kuna mchezaji mmoja tu, mmoja hapa juzi walinipigia simu mchezaji mmoja, sababu walituambia kama Gadiel anasumbua sana. Gadiel anatafuta kwenda, walishaenda sijui, waliniambia vile. Donc wachezaji wa viongozi wakanipigia simu kwa mchezaji mmoja hivi. Mimi namfahamia, nikaona kama inaweza kuwa nani, kama Gadiel anasumbua mnaweza mkamtoa mkomsanya ule mchezaji. Mekufuatana na wachezaji wengine wote, wachezaji wale walikuwa na wa mie ndio naliosema kama wasanya. Na kulikuwa ile problem ya ule tu goalkeeper ule wa Bandari, goalkeeper wa Bandari ndio alikuwa na problem kidogo, sababu kipindi ya kwanza walituambia kama contract yake inamalizika kuisha hapa. Sasa wakati tunakia AFCON wanakia kuniambia contract yake inaendelea mpaka mwezi wa 12, unasikia? Sasa nikawaambia wa viongozi, hamwezi kusanya mchezaji bila kusikizana na timu yake. Mnapaswa kusikizana mbele na timu yake mbele ya yeye kusanya, unasikia? Na sasa naliona na watu wanasema kama alisanya, wanatosha mapicha kwa mitandao, wanaandika la sanya. Na yeye mwenyewe alisema kama akusanya hapa, nasikia alienda cheza nani Rwanda pale, wanacheza hii nani, Kagame Cup, alienda na timu yake ya Bandari, donc angali na contract. Mais sinon wachezaji wengine wote wale walikuwa na nani yangu.